Yaani hivi ndo nilikuwa naenda kanisani. Ulikuwa unaenda kanisani? Hivi ndo nilikuwa najiandaa kwenda kanisani. Sasa wewe kwanza umetokea wapi mtu? Yaani hapa huu mguu unaoona huu. Ni wa kwangu lakini ni wa kwako. Ndio nilikuwa nakuja. Karibu. Nikasema huyu mtu Naam. Amekuja kwenye huu mji. Sasa isionekane hatuna ushirikiano. Kabisa na ni rafiki yangu wa muda mrefu. Unajua nilisikia kwamba Apostle Bariki yuko eneo hili. Okay. Sasa nikawa nauliza, huyu Apostle Bariki nitampataje? Nimejaribu hata kuulizia wenzangu wa CPCT, unajua nilihudhuria kikao cha CPCT. Nikamuuliza mwenyekiti akaniambia Apostle Bariki tunamfahamu, ni mhubiri mkubwa sasa hivi atakuwa amesafiri. Naam. Amna, mwenyekiti amepaisha tu, mimi niko kawaida tu. Tupo kawaida, tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Lakini saizi Mungu amekuinua bwana, naona mtandaoni mambo yanaenda. Naona mahubiri yako bwana. Tangu zamani tumekuwa wainjilisti pamoja mpaka tukawekewa mikono ya utumishi, sasa tukaanza kumtumikia Mungu, wewe kama apostle, mimi kama prophet. Ni long time ago. Mji bwana. Una upinzani sana wa huduma hasa wachawi. Okay. Wachawi kwenye mji huu ndio tatizo. Yaani wale kukufanyia matimbwili, kuvunja ndoa, kuvunja uchumba, kuvunja miji ya watu, kuvuruga kanisa, hawaoni shida. Sasa mtumishi wa Mungu, hicho unachokieleza ndo ninakielewa sasa. Unajua wakati nimekanyaga mji huu kwa mara ya kwanza, baba, nilikutana na advertise moja. Acha we. Yaani kasema huu mji ni bonge la mji wa hatari. Kwako. Yaani kasema ni kisiwa cha wachawi, ni maana hii ngoma noma sana mwanangu. Nikasema sasa afadhali kwanza nimekuona, ina maana natiwa moyo kwamba sasa tuko wawili tunaofahamiana. Najua mji una wachungaji wengi lakini vile mnavyoweza kufanya kazi pamoja na yule mtu mnayefahamiana ni tofauti na mnavyoweza kufanya kazi na mtu ambaye amfahamiani. Mimi nimekuja hapa mji usiku, Mungu akanifunulia mambo. Baba, umji nilitaka kukimbia. Ingia mji huu nikakumbuka kwamba hapa Tabariki tumetumika pamoja. Mimi nafikiri tumtumikie Mungu mtumishi wa Mungu. Kuna siku tutadaiwa, tumtumikie Mungu. Mwinjilisti. Amen. Habari yako? Unaendeleaje? Barikiwa sana kijana. Amina. Barikiwa sana. Amina. Barikiwa sana mwanangu. Amina. Huyu ni mchungaji anaitwa Apostle Bariki, mtumishi wa Mungu ambaye ni mwenyeji wa eneo hili. Kama unavyojua sisi ndio tumeanza huduma juzi. Na Mungu ametusaidia sasa tunapata wenyeji. So hii ni jambo la baraka sana. Huyu ni mwinjilisti wangu, ni kijana wangu, nimemlea toka akiwa hivi mdogo. Kwa hiyo mpaka sasa Mungu amempa neema, ni mwinjilisti tu mzuri. Karibu sana. Asante sana. Tuko na mtumishi wa Mungu, tunaendelea sana. Amen. Karibu sana. Karibuni kwenye mji wetu. Asante sana. Tupo tunapambana. Ndio. Karibuni kwenye uwanja. Sasa samani pasa. Ndio. Maana nimekuja kidogo nina shida. Ndio, jambo nataka nikuendea mambo. Okay. Jambo gani mwana? Jambo gani? Kidogo. Mtumishi wa Mungu, usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi nadhani. Wacha nimalizane na kijana wangu. Ongea naye, ngoja mimi nisogee pembeni kidogo. Sawa mtumishi. Unajua vijana wana mambo ya private. Vijana wana mambo mengi. Unajua vijana wa siku hizi, vijana wa kidigitali, mambo ni mengi sana. Kijana wangu. Habari za huduma? Salamu. Nyumbani kwema? Kwema. Naona kama huko mbio. Kiasi yake niko mbio lakini. Ni kwema kabisa huko. Ni kwema, ila tu kuna jambo ambalo nimekuja niweze kukushirikisha kidogo. Ndio. Kama unavyojua ni muda fulani sasa umepita tokea mimi nimetangaza uchumba. Okay. Ndio kijana wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi inabidi tutangaze tarehe ya ndoa, si hivyo? Bana, sio kutangaza tarehe ya ndoa. Ila
nimekuja tu nikushirikishe kwa baadhi ya mabadiliko. Mabadiliko? Kwamba kuna mabadiliko kidogo nataka niyafanye. Kwa yule mchumba ambaye nilikuwa nimemchumbia sasa. Nimeona hakuwa kusimira Mungu. Mungu ametenda dhambi? Mungu amesema na mimi. Ngoja kwanza. Ametenda dhambi? Hajatenda dhambi. Umemfumania? Sijamfumania. Amezini? Hapana. Ni mwasherati? Hapana. Ni muongo? Hapana. Sasa nini mwanangu, mbona unakuja na sela za umalaya? Sio umalaya mchungaji, naomba nisikilize nikuu. Unajua mimi nimewalea vijana kwenye maadili ya kimungu. Nimewalea kwenye maadili ya kutunza heshima ya huduma. Sasa okay, sawa, unamuacha. Una sera gani ambayo inafanya au una sababu gani ya msingi ambayo inasababisha yule kijana, yule binti uachane naye? Unajua Mungu mara nyingi wanapenda sana kusudi lake litimie. Sasa mimi ndio muoaji. Na mimi unajua vile ambavyo ukaribu wa mimi na vile ambavyo namtumainia Mungu. Kuna namna nasema na mimi kwamba yule binti sio kusudi la Mungu mimi niweze kumuoa. Kuja hapa kukueleza kwa sababu swala kuoa ni kwa mujibu ni mstakabali wa maisha yangu. Kama ni mstakabali wa maisha yangu, ninaoa kama roho wa Mungu mimi anavyoniongoza. Mungu amesema na mimi kwamba yule sio kusudi lake mimi okay, ni muoa. Okay. Eti baba, huyu alikuja ofisini kwangu akasema amefunuliwa. Sawa. Amefunuliwa. Wazazi maujue. Huyu kijana anajichanganya. Amekuja kanisani kwangu akasema amefunuliwa mchumba. Nikamuuliza nani? Akasema kuna dada mmoja wa praise and worship pale. Nikamuona, ni binti yangu mzuri sana, ametulia. Yule ni binti wa mzee wa kanisa, ametulia vizuri. Yani kama yule alikuwa Mungu. Eti mtu amekuja anasema Mungu ameniambia nioe huyo binti. Huyo huyo leo anatugeuka eti Mungu amesema asimuoe. Mungu sio kigeugeu. Mbona unatuchanganya kijana? Naombeni nizungumze na watumishi wa Mungu. Nimeona wakati natafuta yule binti na kuchumbia zilikuwa ni akili zangu. Sasa ndio Mungu mwenyewe anasema. Kijana sasa muombe. Tayari. Muombe. Sasa kijana fanya hivi. Leo hatuwezi kumaliza jambo lako. Kinachotakiwa wewe nenda. Mimi najua sio akili yako. Kuna kitu ambacho kimekuingia. Sasa cha kufanya nenda kaombe. Na mimi nitaomba kesho asubuhi wai ofisini. Sawa? Wai ofisini kwangu. Mimi nimeshaomba. Na nimejibiwa. Okay. Nimejibiwa kwamba yule sio kwangu, natakiwa nipate mwingine. Na yule ambaye natakiwa nimuoe nimeletewa kabisa kwamba unayetakiwa kuoa ndio huyu hapo. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Na Mungu anazungumza mara kwanza, anazungumza mara pili, mara tatu, manaka anathibitisha, amethibitisha. Sasa hapa kuna aliyekuletea kwani mara ya kwanza wewe ulikuja kwa mchungaji wako ukamwambia nini kuhusu yule binti mwingine? Nimwambia nina amani na yule binti, natamani kumuoa au hukusema umeonyeshwa? Nisema nimeonyeshwa ndio. Kijana. Sasa Mungu gani ni kigeugeu? Mungu gani ni kigeugeu? Nimegundua. Kijana, wewe nenda nyumbani. Sawa? Lakini hata kubadilika huyu kijana, umebadilika mwanangu. Mimi naiona anataka kupotea. Sasa mwanangu, wewe nenda nyumbani. Na nenda kaombe Mungu, haijalishi kwamba umeomba ama hujaomba. Hapa nakuagiza kama baba, nenda kaombe, alafu kesho saa 5 asubuhi tukutane ofisini. Wewe binti kabisa. Yeye na mchumba wake. Usije peke yako. Usitatue jambo ukiwa mwenyewe. Ni kweli. Baba, usikilize wote kwa pamoja. Ni kweli. Alafu na yule binti aeleze sababu. Kabisa. Kama kuna kitu kipo kionekane, lakini mimi nimeshasema tayari wameanza. Kabisa. Naombeni nije tena kama baba. Mwisho Mungu pamoja na baba yangu hapa. Ni kwamba mimi nimeshaomba. Na kawaida ya Mungu anajibu na anaonyesha kwamba nimekujibu. Na swala la kwamba nije na binti kesho, sasa Mungu gani ni kigeugeu kijana? Mara ya kwanza Mungu amenithibitishia, amenitengenezea uhakika. Na kwa binti yule nishavunja uchumba tayari. Unataka kutuambia sisi hatuna Mungu, si ndivyo?
na Mungu, lakini Mungu kwenu anasema na kwangu anasema. Sasa sisi hajasema. Nenda. Mimi ninayeoa amesema. Mchungaji. Mchungaji. Amesema. Mchungaji. Mimi ninayeoa. Sawa. Amesema. Haya. Mungu amesema. Mungu kwa vijana hao. Sawa, Mungu amesema. Sawa. Wewe Mungu amesema, lakini mimi kama baba yako bado Mungu hajasema na mimi. Na kutaka wewe kesho ofisini saa 5 asubuhi na huyo msichana uje naye. Nakumbuka kule Igodima. Kumbuka Igodima, nimekutoa mahali ambapo ulitakiwa ufe wewe. Unakumbuka? Unakumbuka kijana, ulikuwa wewe umetargetiwa kutolewa kafara. Nimepigana kutoka Igodima, nimekutoa mikononi mwa makucha ya simba na dubu. Wachawi walimtumishi wa Mungu, wachawi wa kijiji kile nimemtoa, walikuwa wamepanga. Unajua huyu wazazi wake walimuuza kwa miungu ya dunia. Unaona? Sasa walikuwa wamepanga atolewe kafara. Mungu akanituma, nenda kijiji cha Igodima, kuna kijana yule ambaye ukiendaga Igodima kuhubiri na kupokea vizuri, wanamuua usiku wa leo. Nikaondoka, nilipofika nakuta yuko hoi, wanataka kumuua. Watu wamekusanyika, huyu anataka kuondoka. Unaona? Sasa kijana, inawezekana ile miungu ya Igodima imekuja inataka kukufarakanisha na Mungu. Mwanangu, wachumba wapo, wachumba wapo. Lakini leo kikawaida tu unavunja uchumba. Sasa tutapoteza muda, mtumishi wa Bwana. Unakumbuka tulikuwa tunaongelea nini? Yeah. Mambo yetu yeah. ya huduma. Yeah. Ukijana ameingilia tu kikao. Sasa Mungu akubariki sana. Ah, salama kabisa mama, ubarikiwe sana. Amen. Amen. Sasa kijana, wewe nenda. Kwa kuwa Mungu amesema na wewe, Mungu akubariki. Lakini kama unaniheshimu kama baba yako, basi njoo na mchumba wako kesho saa 5 asubuhi. Niweze kuongea na nyinyi, niwasaidie kuvunja. Mtumishi wa Mungu. Ndio. Kijana ana kiburi. Huyu kijana ameanza kiburi. Na inawezekana wasichana wa mji huu wameshamchanganya. Ndio maana tusikilizi baba zake. Hivi mtumishi wa Mungu, mimi nafikiri kwa sababu tumekutana na mimi na wahi kanisani, naomba tu tufanye hivi. Kesho nitakuwa na nafasi jioni. Kesho jioni. Kesho jioni nitakuwa na nafasi, tuonane, tuweze kuongea vizuri, tupange kikao vizuri, tuongee. Lakini pia ufike hata nyumbani mtumishi wa Mungu. Unafahamu nyumbani? Network kabisa imeshahama. Kijana kalimchanganya. Yeah. Tutaonana baba. Tutaonana. Barikiwe sana. Amen. Nimesahau hata funguo, sielewi hata nimeweka. Za gari? Hata tu baba. Sasa kwani unaelekea hivi ili unipe lift au unaelekea huko? Ah, kama unaenda hivi acha nikupe lift. Unipe lift eh? Eh. Basi sawa. Ngoja nichukue kitu fulani na sawa. Wewe chukua. Yeah. Sawa. Ngoja mimi mwenyewe nichukue ufunguo ndani hata nimesha. Haya. Ambia kwamba tuwai kwa mchungaji amesema tuwai. Unajua huyu hajajua kwamba mimi nataka nivunje, nipo serious. Ni kama vile anaona masiara. Mchungaji mwenyewe ana mambo mengi. Hebu tupane. Naita alipokei. Ndio maana. Yaani Mungu, unajua Mungu bwana, ndio maana. Yaani Mungu anakuonyesha kila kitu. Kwamba huyu bwana si hapo umeingia chuo cha kike. Halo. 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 Wewe nishakupigia simu jana kwamba leo twende kwa mchungaji. Mchungaji amesema twende. Wewe mpaka saa hizi hujafika. Uko wapi? Nipo karibu, tulia wewe. Upo karibu wapi? Upo karibu wapi? Ina maana wewe si nikwambia asubuhi. Mbona mpaka saa hizi hujafika? Sina jambo moja la kufanya wewe. Subiri hapo hapo. Sikiliza wewe, unajua usinizingue. Usinizingue. Wewe unamjua mchungaji ana mambo mengi. Mpaka saa hizi wewe hujafika. Unategemea nini?
Mimi hapa nimesubiri dakika ngapi bwana? Unasema nipo njiani, nipo karibu. Wewe umetoka Kigoma? Nakaribia. Umepita na reli? Eh. Acha ujinga wako bwana, mimi nakusubiri hapa ujue. Ah. Ngine bwana. Jinga tu. Ah, wanawake wengine sijui tunajianzaje, tunawaanzaje wanawake. Sijui tunawaanzaje yani. Sisi tunawaanzaje. Jamaa mimi nataka nipige chini niendelee na mambo mengine. Ona. Sababu huwezi kaa unga. Cheki. Anakuja kama yupo nyumbani kwako. Watu wengine bwana sijui kabila gani. Kabila ni mtu wapi huyu? Ah. Kwa kweli nimenasa. Ah, kwa kweli nimejitundika msalabani. Eh. Unaona kama kachongwa. Tengene mtani wanafanyia. Si wapeleke huko kwenye nani majengo ya makumbusho huko nani. Alafu mtasema. Wewe tembea bwana, wewe vipi? Tulia usipelekeshe, unapeleka mwana hii gari. Wewe unajua mimi nimekaa muda gani hapa tokea nakupigia simu. Wewe unatembea tu kama unaenda kwenu. Acha mambo yako bwana wewe. Ah. Watu wengi